Mnasemaga munga. Imba.
Once again, mara ya kwanza Aisha kwenye speaker. Hey, nani jina beat bana? Anajita Yo, Someone responsible, maybe your father, your mother, your aunt, akuja akupee ruhusa kuja hapa. Sawa, hivyo tu. Are you together? Anamsikiza laptop. Na mtu asikaribia hapa. Naandika hii barua ila moyoni na machungu. Iliyokuwa alua sasa ndio imekuwa chungu. Kweli mapenzi jui niite jina gani? Wakati twalalama hapa sote duniani. Nilimuita kui, akaniita kui. Ila sikuelewa maana yake ndio ndio. Firimbi kapulizo tukaingia uwanjani. Ila namwona kipa yule atafuna majani. Back bandi, back bandua. Nikazima kwa nyimbo naijua. Sio weza. Hey, so perfect. Hey, wewe mzee hapo. Hey. I'm such a fool. I don't know why I fought for you. But to tell you the truth, when I told you that I miss you, mi nilikuwa na kumiss. Snap show boy, nita come through. Niki come through, nanza mafru. You have no clue, rather nikutoka do. Simamishwa ro. Nakwacho kijidaro na lotion. Unajua ukweli ama uongo? Ai mtu lazima akuje na kamba. Kamba kai. Na kamba. Ndio hiyo tuone feni. Hata mimi nakuja hapo. Nakuta hapo kwa mtaa. Sasa. Watu wana flow na hii madisha. Twende. Twende leza. Ah bebe, songa mama, unachingiza hiyo. Sikiza. Kapenda music bataniki save ni set on hizo video mpaka nika please kama nipige 10 mil kakitu kwa mil 10 mil zaifunga si mapenzi imeshikana kama vita visa mil ndo maana sina mwingine kupio kama freeze yo mini ji kwa hizi streets kwezi nekachini buda misi tayo beef nize nona kapenda kuji bata niki save ni set on hizo beef mpaka nika please kama nipige 10 mil kakitu kwa mil 10 mil zaifunga si mapenzi imeshikana Hey, Minister Bonus Jali.
nakapenda na hizo babu zake kwani mimi ni cracked na mushiko mbali lakini chunga sana seri pandemic fan stingoni zingine utadhani ni illuminati white face joti kila place kama rasi napenda kwa sababu na nati na kuuliza mbona na test yo ati baby nakupenda for real stand up for real niko na wewe ndani ya dunda na kuja vunja nikicheki boy amekunoki na vunja Yo comeback. Yo ni comeback moja ya mwezi. Covid. Sisi ni wazi. Ndio mshana, ndio mshana. Baisi bado kwa nyuma ya kadi nzira haribu. Kama hapa kuna mafanzo hapo. Eh banji rada. Kama tabia rada. Kabla tu change the base. Mbona ngojea kitu? Hai kwani uona vitu vingine? Acha tusikishe hapa. Ingia na wewe amesema anaingia naye. Acha maandia ngoja. Welcome. For this job. Welcome. Are you waiting for this job? Welcome. Are you waiting for this job? Welcome. Are you waiting for this job? Uta fanya mtokoza moto. Sivyo hapo kwenye scene tumetoka lamu. Before start katabot beat inachuna like that imefanya kichwa na chuma. Ma left down imefanya na jituma. Sasa renda tu mapema kabla inakuja. Kubama brother mnachoma picha. Leo mtajua kaza huko na teachers. Yo. Yeah. Leo mtajua kaza huko na teachers. Yo. Sasa watu wa picha hapa. Leo mtajua kaza huko na teachers. Naburudia hiyo ibati kam. Welcome, I'll be waiting for this job. Welcome, I'll be waiting for this time. This time. Oh, hey, make sure I did. Yes, chopper. Oh, hey, Zawuzi, I talk about you. We expect them. Ndiyo, ndiyo. Hey, wewe. Wewe. Sani akiwa stage tunyamaze. Chiki, yo. Chiki, neza jam na kutawaka. Sirukila na mapanga kuwa mada. Nesunishike staki kusima na paka. Nataka gaji kani uradi faster faster. Hey. Nesunishike kajiteleza. Walu napukunja na mamushi na zitemeza. Kanapiga ni bana sketu kumogika. Nesunishike kwa mabitleza kudisi wa chekaria. Ama G Young Champion. Chini. Hey. Yes. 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 Bye. Yes. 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 So this is the SE microphone na kaka kawaida tunataka kuambia is going to be maza ndio tunaanza na kama nayo kama ndio sikia ni tu yo sikiza yo cheki sikiza choko zambo mimi na kurondena ku drop atitimona kupenda wewe ni fala full of block usibaje baje sana na sasa cheki kidogo ni kwa kutuju je la singa kwa wao cheki mimi ni vete rank na kwa 50 kam Ati bado mjasikia shit. Bila bila this beat is too fast. Inaitwa SE mic drop show. So una drop the mic. Onde pa. Man. Tuweke beat sasa. Kuna gani? Haya, search. W. Tulia, tulia. It's about to get down. Hey, maze. Tuko live bad. Kai kata. Hai ba. Nini? W. Mama kwa anaka. So remember this is the S in my history show. Na kuzi ndo tunendelea kwa show. Sisi ndo ile show yenye tunaweza kuwa. Na flow. Mbakini na hiyo nitafanya. Alipo wakati. Mwambia kuje tunaweza. Ya, mwambia. Ya, mwambia. Ya, mwambia. Ya, mwambia. Ya, mwambia. She can dance. Amira hapa ameosha hapa watika 56. Wanabaki. Maka nimefeel kani wale poti wale wase yo come to ladies. Kwa kani mwosha. Baya yenyo hamsi. So na jina. Tunele za watu wa Baya. Kurende na yo bichi. Ati. Yo. Ati. Yeah.
Seti ni mkwezo Makondiko kijeledi Nikitweta hizo thais wendi Baby goes like Mkete katie mta imechi Ni mseti ni mkwezo Makondiko mijeledi Nikitweta hizo thais wendi Baby goes like Tonotua enye Anamiatie mfana nisifango na kongo Kupana soba zangu anasione za kongo Amaizi kwa na ngoma kali kwa Ata kusaiku Mstari Tiki ya utali mechi Ni mseti Mpweto mbukoliko mizoreti Mpweto chapizo kaisu Yosu mfiti na kukubo chiku chiku Ya utali mechi Ni mseti Chege fizz Chege yangu sasa Chima chige yangu Nilando nilando maundi wa mima Disjuko na maboyo wa kilo Hapone wa mima Hei sawa Yeah sorry Sasi ndo iji trend Mbona ni wana Mbakueka hei Yo, this is the SE mic drop show na mambo imechemka, change beat manze. Kama vya mnasikia wasewa na osho with one lady on floor. For the first time tumepata mse moja, the moja kwa floor. Can you imagine how that's like blessings to us. Na ametuosha roho safi, hata nyenye mmeona. So thank you for joining our live, this is the SE mic drop show. Na I think... What's up, Nail Beat? I'll see you. Let me take you back to the stage. Thank you for subscribing. And then you support. Bila ninye tunge kuwa hapa mazi. Keep supporting. Chegefizi in the building. Ametupea hapo verse zake. Wacha tusikie the next artist. Twende. The chance is here. Ama Lizo aoshe, wape ingine ya roho. Bora ni enjoy basi. Bora ni enjoy. Bora u enjoy. Bora ni enjoy ni wachakie hiyo. Kutaku, like ukonayo hapo. Yee, ni inajua kutaku. Ah, sura. Kwa nikawa yuko ready. Twende. Ati. Eti mimi leo Acha tu mimi weke wazi Mbaki na mishangao Uswaga mapenzi Nataka kuyeleza Nanana leo Kena waiteni papalazi Walushe kwa mitandao Siataji mapenzi Taka jipongeza Wainasema bola Mleza ishi Bola ni icho Shama kupi ni simple Kwa hili nite seke Laki zieke karibu na mic Ishike hivu Jiunge nani koze po Ndo sauti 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 Ndo sauti
So unajua kimba hapa tutakusikia. Yes, audio tena nakuja kwa mic. Nitakubaliana na mtaongea na nguvu yangu. Eh, ndo maana nataka ikae hapo. Hapa si. Sisi ashike. Hapa hata ndo karibu na mic. Mama kupenda. Ashika yeye shika. Mama kupenda. Ah, sababu iko fiti. Nitajipenda peke yangu. Na unajivinya unaenda hapi. Hapa hakuna kitu. Nitafanya fa. Nitoke hapo uende hapo. Kujua si wako mbeso ala. La la la. Kasama kwenye pezi utaona. Badala kuswagamia. Mana tukaneti pesa. Nini nina enjoy. Kaka mpina soma. Kaka mbuka na nona. We manyewe sunaona. Ati mapena nikilewa. Nipande juu ya meza. Soma kingeleza. Nipande juu ya meza. Eh, mdoro hafa kwa inje six. Wow. Hey. Chege fizi amenishinda outer 10. Nina mnaweza mred, hiyo ni passion yake. Passion yangu ilikuwa to be a pilot. To be a pilot. Then what happened? Ulianguka na ndege. Bado niko hiyo dream. Na pangu naweza shikilia hivyo juu. Wende hivyo faa, mbao wako na talent hivyo. Bado hiyo nikituleza faa. Neza washikilia hivyo. Bas, hata hiyo mwenye tunasikia uko fiti. Your own unique way. When unique kivi yako, ambia waneza kupata hati. Naweza nipata hivyo, mkingia hivyo TikTok. Usachi hivyo, chege visi. Follow, share and comment. Kabisa man, this is the SC Microsoft show. Wacha turudi kwa uwanja. The Brixton Bullies and one lady. Hey! Watu endele kutuambia. Wee, kuza watoto. Simambia msikaya hapa. Wana ima? Najuwake. Unatoa ka album. Aya, kashko. Grande. Set. Kuna mtu wako na simu. Kuna msanii amekuja. Na makondikozi ya
Remember, this is the SE Mic Drop Show, man. Then I'll trend. They're like, Gucci. Yeah, man. There are a lot of kids who are misbehaving. Hapa na italetea shida, na italetea shida. So, man, this is the SE Mic Drop Show. It happens every Sunday, every last Sunday, ama every last ama first day of the week, lazima it happen after church. So tuko hapa tumebambika, mambo ni mbaya. Sijui kama kwa stage bado tuko na vitu. Let me take you back to the stage to join yaji. Sindio, remember date 20 tunaenda hike, na I think hao wote watakuwa. Yeah, au sio? Date 20 tunaenda hike kujibamba. Na hizi ndo vitu tunaenda kuchapia juu ya mlima kama kawa ile ndani. Burudanini, tension in the rise. Burudanini, tension in the rise. Bana, au sio? Aweleza man. Unaona hapo jeo. Kuje wapashange hapa leo. Ndoto amedunga chini na huko hapa karibu. Awe nyamazeni. Stuwa skema. Bad. Naweza tama kidogo. Sio kila la mbala kuzaa. Sikia staki kusima kwa kazi kali mradi kwa nafasi ya kutengeneza usishike za kuteleza bali una kukuta na maboshi na kutengeneza ndio kana piga ni bwana sababu kumwalika na sketa kwa mbili za kuhusu kwa shikania eh yang chapu ni kuna na jam kuna leta nani hii super nasty na nani dada imeruka tambo lakini niko kwa keja manze tupa na nisuku. Hakuna huku lado. Kijambaya kila mtu hapa ni huku. Ukiwaza bena mamu wenye. Niko kwa keja manze tupa na nisuku. Sikiza kuchokoza mbogi na kurambia na kutrop. Anikimona kupenda weni fala tula kutrop. Mande sana meza fanyu hata kwa chiki kidungi. Niko kutuki jela siki ya kawo. Sikiza mini veteran. Na kwa jabu kukam. I made it club squeezy team man. I had to come. You're busy calling and she's busy na kakunja kwa mali. Pick up your phone gun. Mambuta kiku bonga na pia. Eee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 e
skia mziki no hakuna hope bila do kitamba ya kila mtu bali kuku ukiwaza bena maho niko kwa keja mwanze tupanani suku hakuna hope bila do kitamba ya kila mtu bali kuku ukiwaza bena maho niko kwa keja mwanze tupanani suku watu wa M-Town mmesikia. Ano am on my demon wanaambiwa hivyo. Bana. Niko ladi msinzi na stadi. Sasa ona tunaona mkono. Na soda ya kula na mtapa. Bana kuda. Kupata na defend na shout na kuda. Zote zote hadi sisi kisi. Kwa kwa no pain without no gain. No pain without no gain. No pain without no gain. Twenty. Do a Coca-Cola. No gain. Without no gain. Money and recharge. Adi Baba. Yo, buruda nini intention isha rise manzi. Leo nimejipiga goggles moja amazing. Jive nyi mnaona manzi, it has come to this point. Yenye tunasema manzi, it's time to go the tena. Au sio? So madansa wako waendelee kutubamba as
tunaendelea kucharge the batteries. Remember, it's the SE Mic Drop Show, kama kawaida. Thank you for joining our live. Thank you for the support. Thanks for the share. Bila nyinyi sisi hatuyuko. Once again, mimi ni Naimo, napenda kukula machapo. Mimi ni Naimo, toka Kikope, napenda magari. Mimi ni Naimo, toka Kikope, napenda magari. Number one. I'm serious. Number 3, Dropbox number 8. Hey, now we've got t-shirt, ya Coca-Cola, ya black. Twende, twende, come now, you laser. Na fisi, kwani fisi yeye apendi kitu? Hata imeshana. Cheke fisi upendi kitu? Ikea mchele. Mwanza shinda, no? Mwati kos minini cheche. Minini cheche, na penda isi. Kakapia nkasina. Nina na chenda ga. Pale kukase kaga. Una, mpipa na lakani. Kukana. Oh, you know, I'm going to go back.
You need to master the art, do you? So this has been a CMA Group show episode. I don't know how many manze. We are thankful man. Kasi nyinyi tungekuwa hapa kweli. We couldn't be here. So hawa wamekuwa? Brixton Bullies. Yeah, Brixton Bullies. Na mnaona M-Town wako na threat. Don't be threatened. Sisi ni washindi, so kujeni tu tuwaoneshe sisi ni washindi. Kujeni tu tuwaprivie, mnaona? So until next time, every Sunday from Satisa, down the line, tunakuja SE Production, where making you a star is our goal. You come, we vibe, we dance, we chongwana. Let's get chongwana. Chongwana. Chongwana alienda. Until next time, guys, thank you for watching. Share, subscribe, comment, and tell a friend to tell a friend. SE Production is the place to be every Sunday evening. Adios. Adios.